So guys, ni aje. Yeah, nataka niwachanue kiasi about easy stuff. Nini mchwa. Mchwa inakuwa fiti sana kwa kipea kuku wako. So leo nimeamua kwa tu shughuli hapa hivi. Kitakaa kupanda passion fruit fulani. Then timbe hiyo sina na mse. Hivi una zihandle carefully. So guys, niko na show. Hizi ukiziona nazitoa, naenda unapea kuku wako. Yeah guys, juu ni chakula mzuri sana. Mzuri sana ya kuku. Nazitoa tupwa. Niona zinauma mse. Kwa na kitu kaa hii, kuna tools. Yeah guys, nazitoa then nazika kwa ndoa hivyo. So guys, leo ni kusubscribe. Kwa na wachanua more about kulisha kuku. Shukran guys. Hizi ukipea kuku inataka mayai vizuri sana. Shukran. Subscribe.